Shenzi sana, ati sina pesa. My friend, unajua maana utajiri ni nini? Wacha nionyeshe maana utajiri, ati sina pesa. Ati yo, sonko sina pesa. Okay, angalia hapa, hii ni sanitizer. Alafu nanambia sina pesa. Unajua maana sanitizer nini? Wacha niwafungulie. Hii ni sanitizer, ati sonko sina pesa. Hii ni sanitizer, okay, angalia. Hizi ni nirika yako. Watu wakufu tupatane binguni, my friend. Kila mtu waonyeshe utajiri wake. Hizi, unataka kuniambia ni nini? Sina pesa. iPhone 13, 14, yote. Unataka kuniambia ni nini? Hizi ni unataka kuniambia ni mamako. Hati sina pesa. Hizi ni mali. Hii ni kuambia ni moja hapo ni 200,000. Ashesi. Hati sonko sijiri ni nini? Mtu wa miaka 18. Huu ni mtu ako na ID, huu ni mtu nafanya sleepover. Alafu ninaambia hapa sina pesa. Hizi Gucci, Gucci miwani. Ndio kuna mbizi za rika zako. Bitcoin senye nimezibeba pale, niko na Bitcoin kibao. Hizi Bitcoin wezi zipata mali yote kama si mimi niko nazo. Kenya mzima ni mimi niko na hizi Bitcoins. Hizi Bitcoins ni mimi ndio niko nazo. Acha nizifunike hivi ndio sione jina za Bitcoins. Hizo ndio kuna mbizi za rika zako. Bitcoin unazapata. Mdhani mimi nakunywa changa kama nyinyi. Hizi ni vinywaji vileo. Naangalia. Hii kwanza iko full. Nimetoa tu Germany. Kaangalia. Ati sina pesa, My friend, dada niko na pesa ya ku pocket money ya kujaza mafuta, money bank. Easy. Nataka kuniambia sina pesa. Sina pesa. Hizi ni rikako. Sina pesa. Hizi ni rika zako. Kifungi ya gari. Hizi ni rika zako. Sina pesa. So the next time uanze kunisamia maneno hapa mimi kama sonko. Inafuu jiulize maswali. Stupid.